Bodi. Aiyah. Ni ada. Aiyah, na ulikuja lini? Kitambo. Oh, by the way. Kuna kitu nataka nikuambie. Umenibamba sana. Unajua tunapambanga wengi. My boy. You come back, hey. Lakini, yaze, unajua nimekuwa na leo but nime fall in love na wewe sana. Baadaye si tuweze ingia huko ndani tuongee. Uko na nani hapa nje? Mimi kuna boyfriend. It's boyfriend. Aya. Kwani yako wapi? Natoka hivi. Alafu by the way, kuna venye umenibamba hadi sijui nitoke hapa. Si tunaweza ongelea huko kwa nyumba? Pana. Ai, mbona sasa? Ngoja mimi niende nitoke. Kwa nini ameenda? Sia tutafika ndani within 2 minutes tu kuna metoka hata tupata imagine? Hapana. Haya. Iko na kadiri. Naweza ka strike. Hebu sema nisikie. Kuna staff iko hapa ndani. Ni ando mob iko very beautiful. Iko natafuta msee hapa nimuonyeshe tu chape madili kama tunaweza uza. Unaweza uko interested? Hapana. Haya. Kitu ya milioni moja. Kwa serious wewe. Kuja tu nikuonyeshe. Hapana. Kwa serious. Kwa kitu mzuri deal poa mali safi. Ah, hapana. Ni ngapi? Milioni moja. Milioni moja. Ja, kuja uone kwanza. Wewe, subscribe kwanza. Subscribe bwana. Subscribe bwana. Hata mchezo subscribe.